mimi nitakuja kuchukua, wacha nitakuja kutafuta basi ya shule niweke wazapa na vijana twende Cherengani. Nilikuwa nataka nipeleke watu kule Central Mombasa waende waone. Kumbe line iko tu hapo. Muone vile dunia nitakana kukua kwa sababu ya uongozi. Leadership peke yake. Lazima kuwe na mtu ambaye ataenda kuongea na waziri aseme barabara kutoka Sekendu kuja ende base ni barabara mbaya. Yeah, ni ukweli. Anakuwa na uwezo ala pesa inawekwa kwa budget. Lakini wazi kungojea waziri anakuja Matanga unakuja kumwambia waziri hatuna barabara. Hatuna barabara. Utamwambiaje hapo? Ama unatukana serikali kwa Matanga weekend. Ikifika Jumatatu utaenda kuwa na waziri kweli? Hakuna. Aibu yako yenyewe na kufunga tu uweze enda huko. Ukweli. Alafu unakuja naambia wananchi kwamba serikali haipendi nyinyi. Wewe umechagua kiongozi ambaye ni aoni. Anaingiza nyinyi kwa? So ndugu zangu wakati mnachagua viongozi, chagua ni kama unachagua wewe mwenyewe. Piga hesabu ya shida zako alafu uone shida zangu hizi. Huyu mtu huyu anarukaruka atawezana nazo kweli? Wewe unachagua mtu ambaye anaruka kama mpira ile ya tennis. Unajua ile? Sasa ati mtu yetu. Hata ukimwambia tuseme ni mtu yetu, yeye anapata milioni moja kwa mwezi. Lakini kula ameenda ameweka uhusiano mbaya, hawezi enda kwa serikali kuombea nyinyi mnaumia na yeye anapata nini? Anaogopa kwenda, anaogopa. Maana mshahara wa mpunge wa upinzani. Hata wa MCA hawa. Bila wa chama ya serikali na jama ya upinzani mshahara ni same. Ama ni tofauti bwana? Lakini maendeleo ile kwa karibu na serikali ina mata ni anasaidia wananchi. Ama vipi? Kwa hivyo kazi ya kiongozi ni kufungulia watu yao njia, watu wapate maendeleo. Tutoe kwa hii kali ya mbeko. Mnajua kali ya mbeko? Tutoe kwa kitu bwana. Tupe kitu chini bwana. Hii hatutaki hiyo. Hatutaki kabisa. Maana kila mtu atakuwa na pesa yake. Kama uko na shida, unaenda kwa bank, kwa ukuta, unaweka kadi pale, pesa inatoka kwa ukuta. Nani ataleta hiyo? Si ndio? So hiyo maendeleo ndio tunataka. Tumeelewana bwana? Na mimi najua watu yetu Trans Nzoia na Rift Valley, maana mimi nimetembea kila mahali. Hakuna mahali watu wako lazy. Watu wanafanya kazi. Unapata kijana ameamka saa 11, amefanya kazi mchana mzima mpaka jioni, anaenda nyumbani shilingi 70. Kweli kweli? Kweli kabisa. 70 shilingi? Ama mwenye amefanyia kazi pia anakuambia unajua pia mimi bwana hata umeona sina kitu, kulako tu ugali. Sasa nyumbani watakula nini? Bado nalala nje kabisa. Hiyo maneno lazima tutoke. Ukitoa jasho lazima upate nini? Haki yako. Ukitoa kwa nyumba unajua naenda leo na nitarudi na shilingi 2000 kuja kulisha watoto. Na inawezekana? Wakati miradi kama hii inakuja, na mimi nimeambia watu tuanze kukua tayari. Kukua tayari kupeleka watoto wetu shuleni. Maendeleo nakujia watu ambao wako tayari. Bora hii barabara hii itakuwa inabeba vitu kutoka Nairobi, kutoka China na ipeleka kule Uganda. Na nyinyi mtakuwa mnaona malori hapa na mpo kimi kusimbuli. Kuloru kwa kwa choru. Hiyo lori nitakana kuwa yetu. Yes.